I'm telling you, I'm the only holy person receive the power of glory. There is fire in the mountain. Everybody is talking. Pastor, what do you mean? Pastor? Ha! Pastor, you're burning. Pastor. The water has been there. But continue burning. It's a burning bush. Real burning bush. This guy. Alikuambia chupa mafuta. Chupa mafuta na alikuwa na lamba chupa. Do you drink petrol? Atuwezi. Thank you. Alisema anakunywa mafuta. Thank you. Alitupa chupa, wacha niwaambie. Alitupa chupa na tukimuuliza anasema hiyo chupa ilikuwa ya mafuta. Na kumbe huyo jamaa alimuona kama alikuwa ni petrol la hiyo aka. Chupa ilikuwa ya mafuta. Chupa ilikuwa na lamba mafuta basa. Anointing oil ina lamba kwani mafuta ni elimu. Asifu kwa bwana. If Roger may declare it will be closed today. Wait. In Job 56 verse 3, in Asema, even the drunkard will be opening the heaven door. Timothy 1:1, he says, yes. A man cannot live with water. Only drink something like vodka. Vodka, Timothy says that. Do not drink only water, but take a little of wine for your stomach problems. And vodka. Matthew 2. The one that seeks, they will pray for you, Pastor. Let us pray for you, Pastor. Let us pray for you. Receive the power. Hey! Pastor! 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 What is this? Pastor!
Pastor, I close this plot. Pastor, wacha dami kuje jimbo hapa. Ah ah, hakuna. Lazima tuende meeting. The plot is closed. Nini nimefunga? Hii lazima tuende meeting. I'm flabbergasted, Pastor. This blood. Ai. I'm totally astonished, Pastor. Pastor. The state at which I am. Isn't it ndugu yangu? Pastor, ndugu yako mgani, Pastor? Huko na ndugu. Unakubali kubeba hizi vitu hata kama ni ndugu yako? Pastor, ulisema huyo jamaa anakutaga. Hii ni nini? Pastor, hii ni exhibit ama? Hii ni nini? Si ulisema anakutaga? Hii ni nini? Hii ni ukweli. I give up. Alafu hizi ni za nini? Hii blood tumefunga blood baba. Wewe kuna meeting kwanza, hebu mngoje hapa. Kuna meeting. Kuna meeting wewe. Wacha tufanye meeting. Basi tufanye meeting. There's no meeting.